katika bunge letu la kitaifa, bunge la mwananchi. Nina mambo matatu ya kunena katika harakati ya siasa ya sasa. Na kwanza ningependa kuonya wasichana wetu na wazazi. Tunapowalea wasichana wetu kabla wajabalehe, kuna yale mambo lazima tuwaeleze. Kwamba tamaa mbele, mauti nyuma. Wasichana wetu hivi karibuni wamekuwa na tabia mbaya sana ya kupenda maisha mzuri, ya kupenda maisha mzuri bila kufanya kazi. Chochote ambacho ni kizuri lazima ufanyie kazi. Sasa wazazi, tuwe na wakati wa kulea watoto wetu, wapatie madili ambayo itafanya kwamba wawe watu wa kuheshimiwa baadaye. Back there, I want to talk about a certain thing that is going is circulating within the social media, and that is about the IBC. In the next general election that is coming 2027, and I'm really saying that as the government, we are in the government, we have found that and we have discovered that there's a rumor that is being circulated that we are not going to air. We are not going to air the results. The results will be aired as per the law. This government is, this is the only government that follows the law. We are going to air the result as from the IBC portal, not from the bloggers portal. And I'm repeating, now we know that the Kakun bloggers are now regrouping within Mount Kenya to masquerade that William Samoei Ruto, Dr. PhD, doesn't have votes. My brother mwana Kenya mfanyika Lakeside. We people Lakeside, we love people. Na tumemwonyesha rais furaha, heshima, shangwe na nderemo yenye jayonekana. Na sisi tunawaambia saizi, msituambie kwamba nyinyi watu wa Mount Kenya mnakuanga werevu kushinda watu wengine. This time mtakuwa wajinga, mjai kuwa wajinga, lakini this time you must be fools. And you are going to be fools for the next 10 years. Hii kitu wairudi hapa tamfanye nini? Mumetubeba ubaba sana. 2022 tuliwaambia kwamba tupige kura hivi. Mkakataa kwa sababu mlikatalia ukabila. Saizi mmeanza kujiguru kwa mambo ya ukabila. Sisi tumesema tawe ukabila. Na tumekubalia na Dr. William Samoei Ruto kwamba tuko nyuma yake na miradi zake. Kando na hayo, ningependa pia kusema kweli ambayo serikali imetekeleza. Ingawa walituahidi asilimia kubwa, but tumebaki takriban na miaka mitatu ndiposa tuanze kuweka katika mizani. Ya kwanza, for the salaried people tulikuwa tunakata tu 200 na 200 kwa mwaka. Ulikuwa unakuwa na pesa takriban 4,800. Kwa saa hii mwenye nakatwa kidogo zaidi, kwamba saa hizi ukipata 1,018 kuendelea, mwajiri yako anakupatia 1,080, wewe pia unakatwa 1,080. Jumla ukiweka kwa mwaka, mwajiriwa mwenye ameajiriwa hata kwa kiwanda kidogo ana akiba ya 1,024 kwa mwaka. 1,024 kwa mwaka, mtu afanye kwa kazi kwa miaka 10, huyu mtu ako na 2,000, ako na 1,200, 1,400. Awali na ile ya kitambo tulikuwa naweka 1,800 kwa mwaka. Na hiyo tumeona kwamba rais ametusaidia kabisa. Ile NHIF ambayo ilikuwa inaongozwa na watu wa mlima, matapeli ambao wameharibu NHIF. Wametapeli NHIF kwa hali ya ukubwa sana. Na tumewafukuza kwa NHIF. Tukaleta SHA. Hiyo utapeli mulifanya mkaacha NHIF kama iko wazi. Mumegundua kwamba tumeona umjumbua kwela juzi, tunaanza kuwatuma nyumbani. Tunawatuma nyumbani nyinyi wote. Na tunaambia William Ruto, safisha hiyo NHIF sasa, SHA wasikue wale matapeli. Wanatufungulia hospitali zenye haziko hewani. Alafu mnasema serikali walipo hospitali hewani. Sisi kama serikali tunaambia Dr. Omolo, kabla serikali jalipa pesa katika serikali zenye tunaziona za kliniki za kibinafsi, pigeni msasa kwamba ili kwamba serikali sipoteze pesa, mama akienda kujifungua apate pesa, msichana mdogo akiwa na shida apate pesa, wanafunzi ambao walisajiliwa katika SHA wapate matibabu. Na tumefurahia sana, wamama wanatuambia kwamba wamefurahia. Saa hizi akienda hospitali baada ya saa 24 pesa zimelipwa. Wananchi oye!